نصوحا إلى آخر الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله إني لا استغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. أما بعد إخوة الإيمان حباب رسول الله ndugu zangu katika imani wapenzi wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nataka tuingie kwenye dua, lakini kuna maneno ambayo Hassan al-Basri alikuwa akiulizwa. Hassan al-Basri aliulizwa na mtu mmoja, ya Hassan al-Basri, tuko na shida sisi katika kijiji chetu, mvua hakuna, tufanye nini ya Hassan? Hassan akasema istaghfirullah, ombeni msamaha. Mtu mwingine akatokezea akamwambia Hassan, ya Hassan, angalia wanyama hawa hawatoi maziwa. Hassan akasema ombeni msamaha. Mwingine akatoka akatokezea akamuuliza Hassan, ya Hassan, kuna matatizo kadha na kadha, mashamba yetu hakuna mazao. Akasema istaghfirullah, ombeni msamaha. Lakini wanne alipokuja kumtizama Hassan na kumuuliza maswali, akamuuliza Hassan, afa kullama sa'alaka sa'ilun qulta lahum istaghfirullah, kila mtu anayekuja kwako kukuuliza swali wewe jibu lako ni moja, huna majibu mengine, jibu lako ni ombeni msamaha, ombeni msamaha. Kwenye kuomba msamaha kuna nini? Sisi hapa tulipo kuna nukta tusaudaa fi kulubina, kuna weusi umeganda katika mioyo yetu, kuna madhambi tumefanya. Leo hii tunamuomba Allah, tunamwambia Allah tupe mali, tunamwambia Allah tupe biashara zetu zifunguke, tunamwambia Allah tupe watoto wazuri, tupe maendeleo, ilhali wakati umwambia Mwenyezi Mungu maneno hayo, wewe unatakiwa kwanza umuombe Allah msamaha, kisha umwambie Mungu kile unachokihitaji. Tanguliza msamaha. Ndio maana Allah anasema katika Qur'an, katika sura At-Tahrim, sura 66 aya 8, anasema ya ayyuhalladhina amanu. Allah kusema ya ayyuhan nas, enyi watu, kwa sababu akina John na akina Peter na wao ni watu. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, tubuni kwa Allah toba kikweli kweli. Sasa hebu tujiulize sisi tunaokusanyika hapa, fahal tubna, je, tushawahi kutubia? Nitakuwa nanyi katika ukumbusho wa dakika 5 kwenda 10 kabla sijaanza dua, umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kutoka chozi kumlilia Allah wakati tunamuomba msamaha, ili baadaye tuingie kwenye dua tuanze kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, tumuombe kile tunachokitaka na huku machozi yanatoka. Kwa hivyo nawaombeni, a'iruni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno, na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njooni pamoja nami katika nasaha kama hii fupi, faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tutubie kwa Allah toba kikweli kweli. Na ndio maana bwana mtume naye akasema wallahi, anaapa akisema inni la astaghfirullah, mimi mtume wenu naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Tena nini baada ya hapo? Akasema wa tubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 maratan, tena natubia kwake Allah siku moja zaidi ya mara 70. Hadithi nyingine inasema min 100 mara, mara 100 kwa siku mtume anaomba msamaha. Mimi na wewe ambao ni wafuasi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja tunaomba msamaha mara ngapi? Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakalu min huna ila mahkamati ilahia, itabidi niwaondoeni nyote mahali mlipo, niwapeleke kwenye hukumu maalum. Linara wa naalama, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini alichosema Mwenyezi Mungu. Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau, tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Mtawapeleka ndani ya Qur'an, tuangalie moja katika visa ambavyo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an katika suratu Safat.
ni sura ya 37, nitasoma aya nambari 139. Allah yasema, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sikiliza maneno haya, hichi ni kisa. Wa inna yunus la minal mursalin, wa inna yunus la minal mursalin, إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Hapa kuna maneno mazito sana. Allah anasema wa inna Yunus la minal mursalin. Hakika ya Yunus yeye alikuwa miongoni mwa mitume. Kuna rasul na kuna nabi, kuna mtumi na kuna nabi. Adadul anbiya'i kulluhum, idadi ya manabi wote ambao Allah amewatuma hapa duniani ni wengi sana. Ni 124,000 nabi, ni 121,024. Katika hao wako 313,313, yani 313 of them, 313 wako na cheo cha rasul na nabii. Wengine waliobakia ni manabii peke yake, hawaitwi mitume. Kwa hivyo ukisikia mtume automatic anakuwa nabii, lakini waliobakia mbali na wale 313 ni nabii peke yake. Katika hao wako 25 ambao wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika hao ondoa watano, hawa watano wanaitwa ulul azmi, bora kuliko wale mitume wengine. Katika hawa watano ondoa mmoja, huyu mmoja ni mtukufu wa daraja na isi mwingine bali ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah anasema inna yunus la minal mursalin, wa inna yunus la minal mursalin, ya kwamba Yunus yeye alikuwa ametumwa ni mtume, na ametumwa katika kijiji kimoja kinachoitwa Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Akawalingania watu waache kuabudu masanamu, ibada ya shirki mpaka leo ipo. Mtu anaingia msikitini anasali, yuko na irizi, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa kwa Allah tunakuabudu na kwa kwa Allah tunataka msaada, ilhali yuko na msaada mwingine. Kalla wa alfula. Yunus anatumwa katika kijiji cha Ninawa. Watu wa Ninawa wanamshirikisha Allah, lakini Yunus anapofuata watu wake na kuwalingania, watu wake hawataki kumsikiliza Yunus. Watu wa Yunus mfano wao ni sawasawa na watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Na Nuh sio jina lake, jina lake inaitwa Yushkar ibn Lamik, lakini ilikuwa ni sababu gani kaitwa Nuh ni habari ndefu. Nuh ibn Lamik watu wake ni sawasawa na watu wa Nabii Yunus. Allah anasemaje katika Qur'an katika sura 71:26? Allah anasema ja'alu wasabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wanachukua vidole wanatia katika masikio yao. Nabii Nuh wanapokuja kuwalingania watu hawataki kusikiliza da'i nabii rasul anasemaje, na haya yako mpaka leo. Leo vijana wameketi wanapomwona mwalimu wa shule anakuja, manake mwalimu wa shule naye pia anafanya dawa. Naam. Anapoona mwalimu wa shule anakuja ama ustadhi anakuja ama shekhe ya madai, vijana wanapiga na makumbo. Do, anakuja huyo, akifika hapa tanza makala. Hebu tumkimbieni. Vijana wanaingia nyumbani, shekhe anapita pale, hao ni mtu. Kama hutaki kusikia kala Taala, wataka kusikia kalaman. Wataka kusikia nani amesema? Nuh anafuata watu wanakasirika. Yunus anafuata watu wanaghadhibika. Tumechoka na kala Taala bwana, wewe ondoka hapa. Mfano hapa leo katika uwanja huu, lau angelikuja mwimbaji katika waimbaji wenu hapa Tanzania mnaowajua nyinyi, uwanja huu ungetosha usingetosha? Usingetosha. Lakini kwa kuwa wamekuja maskini mashekhe hawa, wamekuja kuleta maneno ya Mungu, basi ndio hivyo tena. Ndio hali kama unavyoziona. Allah anadharaulika. Asa Yunus akaambiwa na Allah, waambie watu wako hao, na wapatia only 3 days, 3 ayam, siku tatu peke yao kufanya istiadad, wafanye maandalizi ya kuleta toba, kama sivyo mimi nitawaadhibu. Waambie watu wako waache kufanya maasi. Tena
baada ya hapo watazame mbinguni kwa dalili na ishara watakazoziona nitakazokuambia wewe uwaambie, basi wajue baada ya ishara hizo nitawamimina adhabu ni waadhibu watu wako. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka kaelekea sehemu za shehenini bank kando ya bahari, akauchala yani akatoroka, amefika kando ya bahari akakuta chombo pale mfano wake jahazi ama safina, chombo kile kinaolea bado muda mchaki kinyoinanga, akaomba lift Nabi Yunus avukishwe ngambo ya pili, kwa kuwa Yunus alikaa na watu vizuri, akaambiwa Yunus ingia kwenye chombo, chombo kikaondoka. Chombo kimeondoka kimafika maji mengi huko deep sea. Subhanallah, subhanallah. Allah akaleta gharka, bahari ikawa imechafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Sasa chombo kinaingia maji, kinaanza kuzama. Qalu, baadhi ya watu waliopanda kile chombo wakaanza piga kelele na huku wanasema inna fina sahibu dhambi, jamani kuna mtu aliyepanda kwenye hichi chombo kafanya madhambi, hichi chombo kinaingia maji kinazama kwa sababu kuna mtu aliyekosea. Kosa ambalo wao walikuwa wanakusudia wanasema ala sabili almithal, wacha nitoe mfano mpate kunielewa. Mfano umeajiriwa kazi mahali, kisha ukapata safari ya dharura, mathalan umefelewa, unataka kwenda kuwahi kuzika, basi ni mpaka umuombe ruksa bosi wako, bwana wako aliyekuajiri kazi, kwamba naomba ruksa na mimi nikawahi kuzika. Yeye akiridhia, basi ukipanda bajaji, bajaji itasafiri vizuri. Ukipanda matatu, yani matatu ni daladala, Kenya tunaita matatu, daladala, basi itasafiri vizuri. Ukipanda usafiri wote utasafiri vizuri. Wanasema kuna mtu aliyepanda kwenye chichombo aliyemtoroka bwana wake, kaondoka kwa bwana wake bila kuridhia. Nani huyo? Hatumjui ni nani. Allah anasema fasahama fakana minal mudhhadin, wakapiga kura kila aliyepanda kwenye chombo pamoja na Yunus pia akashiriki kupiga kura, lakini kura ikamwangukia Yunus, yeye ndiye aliyemtoroka bwana wake na ndiye anayefaa ashikwe arushwe baharini, afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jahazi zima. Kwa nini ashikwe Yunus? Naam, manabii wakati wanaondoka, wanasafiri, wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wasalam kuondoka kwa Firaun. Allah alimwambia Musa, wachukue bani Israel, ondoka nao kwa Firaun, vuka nao bahari. Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuondoka Makka kuelekea Madina, ilikuwa ni amri ya nani? Ilikuwa ni amri ya Allah kuja kwa bwana Mtume. Wakatangulia maswahaba na wake zao, baadaye bwana Mtume pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu wakatangulia kuelekea Madina, wakalala pale kwenye pango. Asma binti Abu Bakar akiwa na mimba ya miezi 9 ya Urwa ibn Zubair ibn Awam akawa anapanda milima kuwapelekea chakula baba yake Sayyidina Abu Bakar pamoja na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Yunus ndiye anayefaa shiko arushwe baharini. Je, walimrusha? Sheikh Muhammad Ali Sabun katika kitabu chake kinaitwa An-Nubuwwah wa Al-Anbiya'i ukurasa 350, hichi pia ni kususu al-anbiya'i, jisomee mwenyewe. Anasema wakati wanataka kumrusha, qalu, baadhi ya watu wakasema Yunus huwa rajulun salih, Yunus ni mtu mzuri, VIP yani very important person, mtu mheshimiwa, afadhali tupigeni kura mara ya pili mwanguke mtu mwingine mlalahoi. Wakapiga kura mara ya pili, kura ikamwangukia tena Yunus. Wakaleta sababu nyingine, jamani kura hii tumeikosea, turudieni tena mara ya tatu. Wanarudia tena mara ya tatu, kura inamwangukia Yunus. Sasa wali give up, walichoka kule kurudia rudia kura. Anafatwa aushe, anasema la, msinirushe jamani, nitajirusha mwenyewe. Na mimi nakuna sihini, manake sote ni wapwani, tunaishi kando ya bahari, na wewe ukienda baharini usikubali kurushwa. Watu wakikurusha shekhe, uji utangukia kichwa kichwa bavu bavu, utaumia. Na kuna sihi, ukifika baharini tafuta jabali vizuri, usimame ujirushe mwenyewe, uenda ukajirusha miguu miguu usiumie. Sasa Yunus alijua hawa wakinirusha kwa sababu wamenikasirikia mimi, watanirusha vibaya, nitaumia. Fasahama fakana minal mudhhadin faltakama alhut wa huwa mulim, akajirusha baharini, samaki mkubwa wanamuita whale, hut, tewa. Anamwona bin Adam anapiga piga maji, samaki anasema naam, chakula changu kile. Allah anakataa, anazungumza na samaki, anamwambia sicho chakula chako hicho. Kisha Allah akamwambia samaki, lakini nakupa amri mimi, nenda kammeza Yunus kwa sharti la tuksir lahu adman,
wala tuftish lahu lahman innahu laysa laqabrizk, nenda kammeze lakini usichune nyama yake wala usitafune mifupa yake, usimvunje sehemu yoyote, usimduru mwili wake, mmeze awe mzima jinsi alivyo, kwani sicho chakula chako. Akaenda kammeza Yunus. Imam Jafar anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki wiki moja. Sheikh Muhammad Ali Sabuna anasema Yunus alikaa katika tumbo la samaki siku tatu. Hebu tumwacheni leo katika tumbo la samaki, tutamtoa siku nyingine kama alivyomwacha Mungu. Tuangalieni watu wa Nina walifanya nini, na ndio maudhui ya nasaha yangu fupi hii, kisha tuingie kwenye dua, umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Watu wa Nina walifanya nini baada ya mtume wao, baada ya nabii wao kumezwa na samaki? Watu wa Nina wa tayari wametazama mbinguni, wakaona ishara na dalili ambazo Yunus alizoambia, wakajua kweli Yunus alikuwa nabii. Sasa wakaanza kuulizana, aina Yunus, jamani Yunus yuko wapi? Mtafuteni maskani, haonekani. Mtafuteni nyumbani, haonekani. Nabii wetu yuko wapi? Ili tumwambie tuko tayari kurudi kwa Allah. Yuko wapi nabii wetu? Subhanallah, nabii wetu yuko wapi? Na sisi tunajiuliza, umma wa mtume Muhammad, mtume Muhammad hayupo duniani, yupo ardhini. Kama mtume hayupo, ndio hatutaomba msamaha? Sasa watu wa Nina wakasema tufanye nini kama na kiongozi wetu hayupo? Wanaume wakasema hebu tujikusanye sehemu moja, kisha tuanze kulia. Kisha wakawa nasema, fa illam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia jilizeni. Wanaume wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu tusame sisi akina baba na wake zetu na watoto wetu, Allah anawatizama. Akina baba wakaona kile kilio chao huenda Allah hata wasikiliza, wataadhibiwa vivyo hivyo. Wakaenda nyumbani wakawaambia akina mama, akina mama na nyinyi jikusanyeni sehemu moja, mwanze kulia ili Allah asikie kilio chetu kikubwa, atusamehe makosa yetu, asije akatuadhibu. Akina mama na wao wakajikusanya sehemu moja, wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ee Mola we, tumekukosea sisi akina mama ni wadhaifu, tusamehe sisi makosa yetu pamoja na familia zetu na mabwana zetu na watoto wetu. Allah anawatizama akina mama. Akina mama na wao wakaona kile kilio chao huenda Allah atawasikiliza, wataadhibiwa. Wakaenda nyumbani wakaangalia watoto, mtoto anaomba chakula, mama anahisi njaa, naomba chakula changu. Mama anasema la, sikupi chakula. Mtoto analia, mtoto akilia, akilia mama anasema naam, anamsaidia baba yake kulia. Wakati mwingine watoto wanachezea vitu vyao vya kuchezea, maana kila zama watoto wanapenda michezo, michezo ya kucheza. Wengine wanacheza mfano wake mipira leo, wengine wanacheza sijui nini. Basi zamani pia watoto walikuwa na michezo yao ya kucheza. Mzazi anampokonya mwanawe vitu vya kuchezea, mtoto analia, mama anasema naam, akilia huyu ananisaidia mimi kulia na anamsaidia babake kulia. Watoto wakawa analia. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kimoja kinaitwa Ahsanul Qasas katika ukurasa 302, utajisomea mwenyewe, anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia, wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganisha wanyama. Wanachukuliwa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine, wanachukuliwa ndama, yani watoto wa ng'ombe wanatengwa katika zizi lingine, ndama wanalia kwa wataka mama zao ng'ombe, ng'ombe wanalia kwa wataka watoto wao ndama, wakawa wanalia, mbuzi wanatengwa katika zizi lingine, watoto wao katika zizi lingine, kondoo kadhalika wanatengwa katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Wanadamu wamefanya hivi ili wanyama na wao walie, ili wawasaidie wanadamu kulia. Fa illam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Hawa ni ndugu zetu kibinadamu, zama zilizopita walimkosea Allah, lakini wakavumbua namna ya kulia, wakavumbua namna ya kumrudia Allah. Hebu njoo katika zama zetu za leo, yaumina hadha, njoo katika zama zetu za leo. Kijana analia kwa sababu mpenzi wake amemwacha, rafiki yake anampiga bega, anamwambia usiwe na wasiwasi bwana, atakurudia tu bwana. Mwingine analia kwa sababu mchezaji wa mpira amefariki, anasema huyu mwenzetu kafariki, mchezaji wa mpira, anamwambia usiwe na wasiwasi, tutamnunua mwingine bwana. Analia.
fa illam tabku fatabaku, wewe unasubiri ufe, wale waliobakia hai ndio waanze kukulia kwa ajili yako. Hivi sasa ndugu zangu Waislamu, ndio nafasi tumepata leo, tumekusanyika, tunaingia kwenye dua. Ndugu zangu Waislamu, ukipata nafasi mwambie Allah akusamehe makosa yako, hujui utakufa lini.